funga nyororo kwa ugali moto keto kwa masongo basi unga ni gani niambie ni gani unga ni gani kama chura kimya. Mimi ni Bahati, walinijua kama mtoto wa mama. Squeezy wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kwote nchini. Kwa raha familia, natumia unga wa Raha Premium Kafagara.